Eti nirudiane nae, mwenzake na chati nae, unaongea nae, analalamika eti nirudiane nae. Mwanzo nilipompa moyo wangu, anishikie mio, yeye akujali hisia zangu, mimi akanizingua mio. Mwanzo nilipompa moyo wangu mio, anishikie mio, yeye akujali hisia zangu. Miaka nizingua mio, nakupa pole pole, umeshachelewa pole, DX mwenzako nimewaiwa. Nakupa pole pole, umeshachelewa pole, DX mwenzako nimewaiwa. Mefanya no miliki X wangu nani? Wee! Sambona bado anapigia simu kwangu. Wewe! Ano miliki X wangu nani? Ebwana X anasumbua. Ubasha mnogesha sipige simu kwangu. Twende seneta, twende baba. Ano miliki X wangu nani? Atari, atari, atari. Sambona bado anapigia simu kwangu. Wee! Ano miliki X wangu nani? Ubasha mnogesha sipige simu kwangu. Anasema anakonza, anawaza, anasema anakonza, anawaza kuhusu mimi, nami mwenzake siwezi kugombani ya mapenzi, nami mwenzake siwezi mimi kushea shea mapenzi. Kibati cha Uruguay. Haya, twende seneta, twende baba. Ebwana, tuko na seneta hapa ndani ya kibati cha Uruguay. Ebu twende kwanza kabla maneno. Twende sasa, twende. Mwambianga, wakati huyu dada haya juu imaba. Jamani kutwa kucha tukukesha kwa mganga mbio mbio. Haya juu imaba. Leo namtaka somo yake mwalimu niongee na yeye. Miniongee na yeye, ana mambo machache miniseme na yeye. Jamani miniseme wea ni somo nakupa pole. Kwa huyo mwali wako minaona umekula sala. Vipi hujamwambia kujichetua sosifa? Iwaje itake ndoa yake mapepe ajaacha. Anahangaika mwali kigulu na nje. Juzi kagonganisha magala amefumaniwa. Somo mkanye mwali wako anakilanga. We Facebook umesenja ndo anadanga. Somo mkanye mwali wako anakilanga weo. Kutu Instagram WhatsApp wanadanga dada. Sasa mtani wamempa jina na mwita zoa zoa. Awa mempa jina na mwita zoa zoa. Yakuza kisirano wamempa jina na mwita zoa zoa. Watoto Adamu ni wamempa jina zoa zoa. Twende. Kwanza nilifuata na boda boda kasema bwana, habari tayari umeshaipata kwamba seneta yuko hapa ndani studio za Magic FM na unaendelea kusikiliza kibati cha Uruguay. Bwana, inakuaje seneta? Kama kawaida. Mzuka mwingi? Sure, sure. Karibu sana. Asante. Hii ni kwa mara nyingine tena umedondoka hapa ndani, si ndivyo? Yes. Da, noma sana mzee, noma sana. Balaa zito. Harakati vipi lakini? Harakati mchaka mchaka. Zinaenda vyema kabisa. Zinaenda vyema na tunazidi kuziendeleza vyema na zinakuwa vyema. Unaionaje jana yako na leo yako na unaifikiriaje kesho yako pia? Jana yangu namshukuru Mungu na leo yangu tena namshukuru Mungu kwa sababu nazidi kupata mabadiliko. Yes. Na siku zinazofuata na nitazidi kwa mtu mwingine zaidi hapa nilipo. Au sio? Yes. Hivi kuna kolabo tofauti na Mobeto, kuna kolabo gani nyingine kubwa ambayo umeifanya unasema da hii pia ilienda? Hapana, kwa sababu kolabo nilizo kwa nafanya nyuma zilikuwa hazijapata nafasi ya kwenda. Ndiyo. Sajua na kutoka na Mungu tu mwenyewe. Ila nilipo kutana na Mobeto, Mungu ndo kazidi kufungua. Ya, vitu vimefunguka. Ya. Lakini mipango ya kufanya kolabo na watu wengine ambao wako vizuri pia kwenye game, una mipango hiyo? Ipo, ila si unajua kwanza nafanya kwanza kwa sasa hivi, kwanza nataka nirudi mwenyewe kama hivi, alafu zeni baadaye hapo mbele nitazidi kufanya tena collab zingine. Kwa sababu ukiangalia wasanii wenzenu wa Bongo Flava, wao wamechungulia fursa. Ndio. Wameshachungulia tobo akaona dai bwana tunapenyea humu humu. Kabisa. Kwa sababu hao washikaji wa singeli hao wanapita, wanatembea, wanatoboa. Sasa na sisi tunapita nao. Collab ndin kitu hicho. Safari mamba kenge hapo.
Anyway, lakini kikubwa una mipango ya kufanya kolabo, si ndivyo? Yeah, kolabo zipo na ndiyo. Pia nyimbo nitakazofanya mwenyewe zipo, kila kitu kinaenda kwenye taratibu tu. Taratibu taratibu. Yeah. Haya, karibu sana. Leo umetuletea nini tena mzee baba? Leo nimekuja na kwaju zito. Unajua badala ya kuwa ex wangu sasa mashabiki zangu walikuwa wanasumbua, njoo bwana tuletee nyimbo nyingine. Tuletee nyimbo. Kwa sasa ndo nimekuja sasa nimewahabarisha. Leo nimekuja kuwahabarisha kwamba sasa ile nyimbo nyingine walikuwa wanataka wao. Ndio nimekuja nao. Unajua. Eh bwana mashabiki wa Seneta bwana mmelichokoza mwamba amelimwaga D. Lakini pia si nyimbo moja kwa sababu nimeacha EP yenye nyimbo nne ila kusikana na muda hapa hautaturuhusu ila. Ndio. Nitapiga ngoma moja tu kwanza alafu zingine watafuata mtandaoni. Watafuata mtandaoni Yes. Safi sana. Ngoma hii ambayo unataka tusikilize kutoka kwenye EP yako inaitwaje? Hiyo badala kwa nimemjua yule mtu ambaye anayemiliki X wangu. Ndio. Sasa hivi sasa nimekubali kushare naye kwa sababu nimejua hajanizidi. Oh. Kwa hiyo nyimbo inaitwa Ninashare naye. Okay. Yeah. Bwana noma sana, noma sana. Eh bwana ngoja twende tukamsikilize Seneta ngoma yake hapa mpya kabisa kutoka kwenye EP yake. Tukishasikiliza ngoma moja alafu baadaye tutakwenda kwenye mitandao huko kutafuta ngoma nyingine ambazo ziko kwenye EP yake. Kikubwa ni kusikiliza mziki mzuri. Oya, Side Mtotari. Twenzetu mwanangu, twenzetu. Mimi mwenyewe nimejipanga hata aende kwa mganga. Na mimi mwenyewe nimejipanga, kwanza napendwa mimi, tena najiamini eti napendwa mimi, alafu najiamini. Ya matatizo sio kushare, oh jamani sio kushare, huyo ninaeshare naye mwenyewe hajanizidi. Kwanza ninaeshare naye, tatizo kuna lichonizidi. Huyo ninaeshare naye mwenyewe hajanizidi mimi. Kwanza ninaeshare naye, tatizo kuna lichonizidi. Na sonko kiwaona waite aje. Kwanza ukiwaona waite aje. Waite waje, waite waje. Chula mama chula, wechezesha chula. Chula mama chula, wenionyeshe chula. Chula mama chula, wechezesha chula. Chula mama chula, wenionyeshe chula. Mama chula, wechezesha chula. Chula mama chula, wenionyeshe chula. Kwanza nionyeshe majabu, ama jabu dada nionyeshe majabu. Ama jabu dada nionyeshe majabu, ehe, yako majabu dada nionyeshe. Twende, una akili kaka, una akili wewe, una akili. Shindana na ulipotoka, una akili wewe. Ana ulipotoka, una akili kweli. Ana ulipotoka, una akili wewe. Ana ulipotoka, una akili. Tatizo sio kushare. Oh jamani sio kushare. Bwana noma sana, noma sana, noma sana. Bwana huo ni mkwaju mpya kutoka kwa Seneta au sio bwana eh? Mm, ngoma ni kali sana. Kwa hiyo pale unatamba au sio bwana? Unatamba, si ndivyo eh? Kabisa, kabisa. Na noma sana. Lakini naona ni mizuka fulani hivi, hizi ideas zinakuwa kama zinaenda kwa series. Yeah, au sio eh? Ni umeamua hivi au imetokea tu kwamba da kuna kama hivyo ex wangu kona, ngoja kwanza nakuja na kitu kingine kama hiki lakini kwa design nyingine. Hii imetokea au ulidhamiria kabisa kwamba nitakuwa natoa ngoma zangu kwa mtindo huu? Amna, unajua ni Mungu tu mwenyewe na mipango yake, jinsi anavyoamua kukupa mja wake, jinsi ya kusurvive katika muziki. Mimi nilikaa tu nakufikiria, lakini ndo nikapata idea kwamba nakuendana na ile kule na kwa zipokaa kwenye mpango wa series au sio? Okay, umesema umeachia EP yako, si ndivyo eh? Ndio. EP yako inaendaje? Mwenendo unauonaje?
EP yangu inaenda vizuri, na EP yangu labda nitambulishe kwa sababu EP yangu inaitwa King of Singeli. King of Singeli. Yeah, ndio EP yangu inavyoitwa. Okay. Na inaenda vizuri sana. Inaenda vizuri? Yeah. Seneta? Yes. Mimi nataka tuzungumze ukweli bana. Kabisa kabisa. Yaani unajua kuna kitu kimoja hiki mimi sijaelewa ni kwa nini na kwa hivi. Kitu gani? Yaani unakuta kitu kama hicho EP wakifanya wasanii wa Bongo Flava aiseni shida. Yaani wanaachia na kelele nyingi, yani inakuwa ni balaa zito mjini. Kabisa. Lakini upande wa Singeli kwa nini inakuwa kama kuna unyonge fulani yani? Amna unyonge. Unajua sisi mziki wetu unapokelewaga, tuna mashabiki. Kwa hiyo si hatunaga taja ya kupiga kelele. Kwa sababu ndio maana ukiangalia Singeli ni mziki wa mtaani. Ndio. Wenyewe ukiacha tu hivi unaenda. Unaenda wenyewe. Kwa hiyo hata si hatuna haja ya kupiga kelele kwa sababu nyimbo zetu zenyewe zinajibeba. Ah, bwana. Tumi nguvu kubwa kwa sababu ni vitu vizuri na vinaenda wenyewe. Nah, noma sana. Ndio natural mziki wetu, ndio maana hatupatagi shida. Aina noma, hebu mwambie shabiki yako namna gani ambavyo anaweza akasikiliza hizo ngoma, ni wapi na wapi na wapi akaipata EP yako. Ya, asachi kwenye akaunti yangu ya YouTube, Seneta Kilaka, Boomplay, Seneta Kilaka. Mwana bwana akiingia na kwenye audio maki kote anaweza akadownload, yani kwamba ni shangwe tu. Shangwe. Ya, kila mtandao yani fresh. Noma sana. Na sisahau kusubscribe akaunti yangu ili kuzidi kupata vitu vizuri. Noma sana. Mwana bwana, kwa sababu kila siku ninapozidi kwenda Seneta nataka nibadilike niwe mtu mwingine. Okay. Mwana bwana, leta mabadiliko kwenye mziki wa Singeli. Safi sana. Ya, ipo hivyo. Eh bwana, Seneta Kilaka ndio huyo hapa. Kwa hiyo nenda kwenye hizo platform alizozitaja hapo. Nenda kasikilize midundo yake, na ukijisikia kudownload wewe pakuwa wala hakuna tatizo. Hakuna ugomvi wowote, au sio bwana? Eh, ya. Mimi nikushukuru sana kwa kuja. Inshallah. Umamba kama kawaida. Yaani DJ wangu tasongo touch. Songo touch. Songo. Ndio midundo ile. Dah, songo eh. Noma sana mwanangu. Tutapiga story siku nyingine, au sio? Bwana Seneta Kilaka. Osh. Karibu tena na tena, au sio bwana? Haina noma. Oya washikaji, Seneta ndio huyu hapa, mdundo mmeusikia na EP yake ndio kashaitambulisha. Ya, na EP King of Singeli na migoma mizito mizito. Eh, huko kuna ngoma kali pia zaidi ya hii. Da, noma sana. Oh, ingie wapate vitu vizuri. Mimi napenda kuwafurahisha aga tu mashabiki zangu. Eh bwana, asante sana kwa kuja.